Yanga na Simba zote zimefuzu hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho la vilabu la barani Afrika. Hilo ni jambo la kwanza na la kupongeza kwa vilabu, na kama usemi wa wahenga unavyosema, hatua moja huanzisha nyingine, imetimia, kwani baada ya timu hizo kumaliza makundi na kutinga robo fainali, sasa wanakwenda kukutana na miamba mingine ya soka barani Afrika, kwa kila mmoja kutokana na msimamo wa kundi ulivyo. Yanga wakifuzu katika kombe la shirikisho, Simba Sports Club wakifuzu katika hatua ya kombe la klabu bingwa hatua ya robo fainali. Yanga wakiwa wamemaliza kundi lao wakiongoza kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Simba wamemaliza katika nafasi ya pili katika kundi lao, hivyo kwa mujibu wa utaratibu wa kupanga timu katika hatua ya robo fainali ni kwamba kila timu inayoongoza inacheza na washindi wa pili katika makundi mengine. Kwa hiyo Simba watacheza na washindi wa kwanza katika makundi mengine. Yanga katika kombe la shirikisho wao watacheza na washindi wa pili katika makundi mengine. Sasa kutokana na nafasi za Simba na Yanga, hizi hapa ndio timu ambazo zinatarajiwa kucheza na Simba katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tukianza wao, Simba unawezekano kucheza na timu moja hapo kati ya hizi: Mamelodi Sundowns, Masandawa na kutoka South Africa ama Afrika ya Kusini, Wydad Casablanca ya kutoka nchini Morocco, Esperance de Tunis ya kutoka nchini Tunisia. Sasa kutokana na uwezekano huo, kocha wa klabu ya Esperance ya Tunisia, yeye amesema hatamani kabisa kukutana na Simba. Kocha huyo Mtunisia Nabil Malou amesema anatamani kukutana na Al Ahly au JS Kabylie kuliko kukutana na Simba, kutokana na kile alichokieleza kuwa umbali wa kuja Tanzania utawanyima haki mashabiki wa timu yake. Yanga wao wanatarajia kukutana na timu kati ya hizi katika michuano ya kombe la shirikisho: Pyramid ya kutoka nchini Misri, Rivers United ya kutoka nchini Nigeria, pamoja na USM Alger ya kutoka nchini Algeria. Mashabiki wengi wa Yanga wanaonekana kuwatamani zaidi Rivers United, wakiamini hawa ndio kipimo chao na ndio size yao, huku hawa wa Simba wakiwatamani zaidi Waarabu wa Wydad Casablanca pamoja na Esperance ya Tunisia kuliko wausi wenzao Mamelodi Sundown. Kama mdau wa mpira wa miguu, mshabiki wa Yanga ama Simba, unatamani nani kukutana naye katika hatua ya robo fainali? Hii inaitwa Is the Info 255. Mimi naitwa King Daddy.